Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwa mwenye afya njema na kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania wanaoishi Omani, lakini pamoja na ndugu zetu wa Omani wenye asili ya Tanzania. Nimekuja kwenu kuwapa taarifa muhimu kuhusu maandalizi ya mkutano ambao unatayarishwa kwa pamoja kati ya ubalozi wa Tanzania hapa Omani pamoja na jumuiya ya diaspora ya Tanzania hapa Omani. Mikutano hii itakuwa ni mikutano miwili. Mkutano wa kwanza utakuwa ni tarehe 26 Mei na mkutano wa pili utakuwa ni tarehe 27 Mei. Mikutano yote hii miwili itafanyika katika hoteli ya Sheraton. Mikutano hii ni miwili ambayo mkutano wa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Mkutano huu ni mahususi kwa ajili ya Watanzania wanaoishi Omani ambao wako hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini mkutano wa pili utafanyika tarehe 27 mwezi huu wa 5 2023 kwa ajili ya ndugu zetu wa Omani wenye asili ya Tanzania. Mikutano yote hii miwili itafanyika katika hoteli ya Sheraton na ratiba zitaelezwa katika tangazo ambalo tutatoa baadaye. Lakini utaratibu wa kuhudhuria, kwa sababu Watanzania tuko wengi, lakini ubalozi umeandaa kupokea Watanzania 500 ambao watawakilisha Watanzania wengine wanaoishi hapa Omani. Kwa utaratibu, ili uweze kuhudhuria mkutano huu, tutatoa linki ambayo anayependa kuhudhuria mkutano huu ataweza kujiandikisha na baadaye atapatiwa kadi itakayomruhusu kuingiza katika mkutano ambao umepangwa. Lakini kwa ule mkutano wa tarehe 27 kwa ndugu zetu wa Omani wenye asili ya Tanzania, wengi wao watapewa kadi za mwaliko ambazo zitamwezesha. Kwa hiyo wote wawili watapewa kadi za mwaliko, lakini kwa Watanzania kadi ya mwaliko itafuata baada kuwa umejiandikisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mikutano hiyo miwili, lakini pia niwaombe, nitoe wito kwa waajiri kuwaruhusu Watanzania ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, katika familia mbalimbali, waweze kuruhusiwa na kuhudhuria mkutano huu. Mbali na uwepo wa ubalozi na Watanzania wenyewe na ndugu zetu wa Omani wenye asili ya Tanzania, mikutano hii miwili pia itahudhuriwa na taasisi mbalimbali kutoka kule nyumbani. Zipo taasisi za serikali, kwa maana idara ya diaspora ya serikali ya Zanzibar, lakini pia idara ya diaspora katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini zitakuwa kwa taasisi za kifedha, zitakuwa kwa taasisi za uuzaji wa nyumba na viwanja, lakini pia na taasisi zingine zinazohusu ajira na masuala yote yanayohusu ajira kati ya Tanzania na Omani. Kwa hii ni fursa muhimu ambayo itawapatia taarifa muhimu na za kuwasaidia katika kupata huduma za kifedha, lakini kupata huduma za ununuzi wa nyumba, lakini pia kupata huduma ya namna gani mnaweza kununua ardhi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana na kuambia kwamba nawasubiri kwa hamu kuwaona katika hizo siku mbili ambapo tumeandaa mikutano hii. Asanteni sana, shukrani jazili.